niliyozungumza, lakini Watanzania muda huu wako na hamu na shauku kujua jambo kubwa linaloendelea ndani ya chama chetu. Kama mnavyofahamu kwamba CCM ndio chama kiongozi, kwa hiyo jambo lolote linalotokana na CCM ni jambo ambalo limebeba maslahi mapana ya taifa letu. Pamoja na mambo mengine, kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ilipitia kujadili na hatimaye kufanya uteuzi katika nafasi hii ya mgombea wa kiti cha uspika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ninayo furaha kuwapa taarifa kwamba kamati kuu, baada ya kujadili, kuchambua na kupitia kwa kina, imemteua Dr. Tulia Ackson Mwansasu kuwa mgombea wa uspika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya hatua hii ya uteuzi, hatua inayofuata ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi ambao watakutana kwenye kokasi ya chama tarehe 31 Januari 2022 kupiga kura na hatimaye kumpata mgombea ambaye atakwenda kusimama na vyama vingine kule bungeni kwa ajili ya kupata spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niendelee kuchukua fursa hii kuwashukuru Watanzania wote, lakini kuwashukuru wanachama, wapenzi na wakereketwa waliojitokeza katika mchakato huu. Wamekiheshimisha mno chama, na hii ndio